prince ngima ego chengira ogokana okoriko kwabana abake ense ngima nigo omobisabwa bana ase sub county ya Nyamira South Bilia Adera abaganire abaibori abagambia mo na nyumba 10 kubwaterana eliyokonekia abuna mwana ndebwensi tayo okorikwa emirimo ensi ya miaka eliya eanchire na serikali Adera niko ayakuwa nayo ya CABC ya bana asama gachama nene ye county ya Nyamira moli kitogero pita nika kutugurira norobotuiru wa senchira yobu kira. Ukwana CABC ya asama gachama nene ye county ya Nyamira mwabisabu ya bana ase sub county ya Nyamira South Bilia Adera. Nika pereka kukwanera litukeri ya nsego chengera igoro yogo kana okoli kwa kwa bana abakemere mwase county ya Nyamira. Child labor ni kazi ambayo watoto wanafanya ambayo haifai. Kazi hii yaweza kuwa ni either ni nzito, inaweza kuwa ni kazi ambayo inawaumiza watoto, inaweza kuwa ni kazi ambayo ina expose watoto katika tabia hazifai, ama pia inaweza kuwa ni kazi ya kawaida ndiyo, lakini yafanyika kwa wakati ambao haufai, unaumiza watoto na unawakataza kuweza kuishi kama watoto na kufanya kila kitu ambayo mtoto anahitaji kufanya, kama vile kuenda shule, kucheza na wenzake, kukua kwa kasi ya polepole kama mtoto anapojua vile maisha inaendelea. So leo hii 12th of June hufanyika kila mwaka, ambapo sisi huwa na siku tunaongea kuhusu siku ya watoto, sisi kukomesha ile tunaita child labor. Boika derani kwa kako kwanera abana bake kulikuwe meremo ase sub county ya Nyamira South. Hapa Nyamira South tuko na shida ya wale ambao wanafanya kazi ya kuchoma bricks. Katika industry ya kutengeneza bricks, mara mingi watu wanapenda kuajiri watoto hasa siku za weekend, kwa sababu mtoto analipwa pesa kidogo zaidi kulingana na watu wazima. Ukipita pale ukiweza kupata mahali wakati watoto wapo, unapata mtoto mmoja amebeba matofari mengi sana, ambayo ni kumuumiza mtoto mwili, kwa sababu haya ndiyo vitu yanafanya mtoto anakuwa na kitu inaitwa stunted growth. Hata huyu mtoto pia, badala ile nafasi ya kwenda shule ama kukaa nyumbani kucheza na wenzake, sasa yuko pale afanya kazi. Hapa Nyamira South pia bado kunao wale ambao wanafanya kazi ya kupiga mawe ama kokoto. Na soko likuwa kwa bana abuo abake. Hivi karibuni tumeanza kupata watoto wengi wasichana ambao hajafika umri wa miaka 18 wanafanya kazi katika mahoteli zetu, na hata wengine wako katika mabaa. Sasa wao ndio wanapatia watu pombe, wao ndio wanauza pombe kule, na hata zaidi ya hapo ni kwamba tumekuwa na kesi kidogo zikiripotiwa ya watoto wasichana wameanza kuingizwa katika kazi ya ukahaba usiku. Haya ni maneno ambayo watoto hawafai kuwa wanafanya au kupatikana wakiwa ndani. Kwa hivyo tunaomba sana watu wetu wa Nyamira South, kuanzia katika yale mahoteli, mabaa ya Kibirigo na yale baa kutoka hapa Nyamira Town pia ambazo zimeanza hii tabia, na zile za Miruka, na wakulima wetu ambao pia wanaandikisha watoto kufanya kazi ya chai katika vijiji vyetu. Mwele ya Adera ni kapaka kurwege kurerege tindi gochia asa waiboli na onde wensi ya rapaka kwe kubiara kwa wachika na nukulika abana abakense ye miyake 15 ne 3. Mwena ni kaparachi kuhimo kirwege tambo kirege tindi kieli chiko. Sheria ambayo inaitwa Basic Education Act ya 2013 imeandikisha ya kwamba ikiwa tutapata mtu na hatia ya kuweka mtoto katika ile tunaita child labor, basi sheria inasema ya kwamba utakuwa na faini ya milioni 10 ama miaka 10 gerezani. Hii si kitu kidogo, kwa sababu ni jambo muhimu kwetu sana kuhakikisha tumechunga huyu mtoto vilivyo tunavyofaa. Tunahimiza washikadau wote, wawe ni machifu, assistant chief, wazee wa kijiji, wamutureti hapa kwetu, wale wa kanisa, kila mtu, shule, kila mtu ambaye anaona mtoto mahali popote pale. Unapoona, sema kitu. Kwa hivyo usinyamaze. Unapoona shida, tafadhali sema. Ikiwa unaogopa kuenda katika ofisi zetu, tunaomba kwa kesi yoyote ile ya mtoto, piga simu kwa nambari 116.
116. Mripoti ya lieta television kuruwa se chiabisi chiabana yego toka se wadi ya township wa se bunge ya West Mogirango imeye kaunti ya Nyamira. Lieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.